ni professional na nyumba kama kawaida 0715269999. Ukimalizia na 00 inakuwa ni safi kabisa. Kaliacom Tagley ndipo tunapatikana. Kigamboni pia ni pale Tungi Mangeni sambamba na Shani, bila kusahau Vijibweni Maputo sambamba na Msodoki. Tungi Kona pia kwa sasa tunapatikana, tutazidi kufanya vema zaidi. Hebu tuende sawa katika sehemu ya nani? Moto anaita Master of Arrows. Wakati wa Namin kufanya macheke kwa ajili ya kumuokoa dadake. Dada yake wa pekee. Kumbuka alizaliwa wawili tu. Hapo alipo hana baba wala mama. Ni wao pekee ndio familia iliyobaki. Sasa tafanikiwa kumuokoa ama itakuwaje? Upepo ulikaa kimya. Even the wind. Kasema hata upepo wenyewe umegoma kwa upande wako. Jamaa kavuta mshale tena. Pepo kakubali. Kaachilia ngoma hiyo hapo. Mshale ukapiga kona. Uo hapo. Ewana. Kibu. Anaenda chini mtoto wa kike. Jain. Fear. You simply face it straight on. The wind is not to be calculated, but to be overcome. Yawa anasema tu kimoyomoyo kwamba upepo. Upepo utakiwa ukalkulate katika swala zima la kuvuta mshale. Ila nitakiwa kuovercome. Yaani hata kama unapingana na wewe, basi unapambana nao hivyo hivyo. Macho ya simba hatimaye leo anakwenda chini. Muite Jim Shita kutoka Manchuri. Lakini wakati huo hali ya Nam Yin pia ni mbaya, kwa sababu kumbuka alipigwa mshale akauchomoa. Ni ubabe tu alikuwa nao, lakini hali ni mbaya. Basi kiukweli kabisa amefanikiwa kumkomboa dadake. Japokuwa hali ni mbaya, lakini kafanikiwa. Dada alitoa tu kile kiatu akamuonesha kaka. Kiatu hiki hapa ndicho nipatia kama zawadi. Sema na maana ulikitunza muda wote. Anasema ndio. Nilitunza kwa ajili yako. Maana ndio kumbukumbu pekee nilikuwa nimebakiza. Big for you. Kwa ajili ya kukumbuka wewe kaka yangu. Ndugu yangu wa pekee. Hello. Not so much. Mwita tu Jane. Let's go back to our home. Jane, tuenze tu nyumbani. In Seoul. We'll go home and wear pretty silk shoes. Tuende nyumbani Jane, nabidi tuende nyumbani. Hali ya Nam Yin ni mbaya mno. Lakini bado anachosisitiza ni kwenda nyumbani. Basi hatimaye ulipata boti. Wameshapanda tayari kabisa kwa ajili ya kuvuka mto. Wanaelekea nyumbani. Namuita Jane.
It's our land. Anasema kule ndo nyumbani ba. Ile ni hali za nyumbani kwetu. Kwa hivyo tunaelekea nyumbani. Basi walifanikiwa kufika nyumbani salama. Na maisha mengine yakawa yanaendelea huko. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Basi lakini wakati huo huku upande wa pili kuna binti mmoja ambaye tunakutana naye leo wanamuita Hongyi. Binti yuko katikati ya msitu anatoka kusenya kuni. Katakata kuni. Anapoelekea ni wapi hatujui, lakini cha kushangaza ghafla kuna mzee fulani alitua kutoka juu ya miti. Akakalia zile kuni kwa juu. Leo nalo kushipunya. Anasema nataka nikufundishe. Kuweza boge. Kufundishe ngumi, anasema ndiyo. Kwa nini? Kuna kisasi ambacho kipo ndani ya moyo wangu, nahitaji kulipa kisasi. Tafadhali sana naomba unifundishe. Sisi. Master. Sisi. Master. Yanaonekana huyu mzee ni master. Na binti wanamuita Hongyi. Andai kwamba anacho kisasi kizito sana ndani ya moyo wake ambacho anahitaji kulipiza. Master alikubali kweli kumfundisha. Kaanza kumpatia mazoezi. Komenen maumita. Anamfundisha, anamwambia kwamba kwenye upanga kuna moyo. Yaani moyo nao pia huo una upanga. Lakini huo moyo ni wa yule aliyeushika upanga. Kwa hiyo upanga pia una upendo, lakini pia una chuki. Mafunzo bado yanaendelea. Master ameruka paka juu kabisa mti, afu mti wenyewe ni mwembamba tali. Binti akamfuata huko huko. Hakika kwa sasa inaonekana ameshaanza kuiva. Kapate na angani. Binti akamfuata huko huko juu kwa juu. Surangi. Anasema binti ni kama surangi. Hana tofauti yote na surangi. Sasa surangi ni nani? Shome tungu amene. Anasema kama ukifaulu hii test ambayo nakupatia, takupa upanga. Yuna miyuruki poyoto. Huu ni upanga wa punchung. Siden chona chi. Upanga ndo the best dunia nzima, hakuna upanga kama huu. Da. Aya, tuende sasa. Ile wameanza tu akavunja kile kijiti. Unyina. Sema sasa mbona umevunja mapema hivi? Uhuhuhu. Lakini bado haijatosha, twende. Wakaanza kupambana. Ghafla master akarusha ule mti wa binti mbali kabisa. Chuona. Anambia anaenda kautafute. Yeah. Eh? Chuo. Kautafute. Banande. Sasa si kuna mingine mingi tu hapa, nichukue mmoja. Ashirima mbali. Kama utaki siwaache, acha. Alikisoyo chuo. Hapana, hapana, basi nitaenda kutafuta. Tesi yakusogina kok jikiseyo. Lakini utimiza ahadi yako. Ahadi ya kumfundisha. Basi binti akaenda kutafuta, lakini kumbe master alikuwa na lengo maalum kumwambia binti huyu aje kutafuta huu mti na aliusukumia huko makusudi kabisa. Amefika huko akaona mti huo hapa. Chazatta. Lakini baada ya kuchukua na anafurahi kwamba nimeupata. Anashangaa pembeni kuna kitu ameona. Kuangalia vizuri ni kaburi. Hilo ni kaburi lake na Hongyi. Hongyi ni yeye na hilo ni kaburi lake, master huyu hapa. Master nimeupata. Kunde yogi. Lakini kuna kaburi hapa. Sasa imekuaje kukawa na kaburi lake hapo? Wakati binti mwenye ndo huyu hapo ambaye yuko hai. Wanamuita Hongyi na hilo kaburi ni la Hongyi. Na imekuwaje mpaka akawa anaishi na huyu master? Wazazi wake wako wapi?
ndo tunarudisha nyuma kwa ajili ya kupata kisa kizima kilikuwaje. Leo ilikuwa ni asubuhi na mapema, binti anaishi na mama yake. Honga. Mama anaita Hongi. Binti ndio hapo amelala, inaonekana ana alama ya upanga kwenye mgongo wake. Asubuhi binti bado anaka usingizi kale ka asubuhi asubuhi. Ndio anashtuka, anagundua dah, kumbe kumekucha. Basi lakini hata hivyo ni wakulima, wana shamba, wana mashamba makubwa sana. Binti anakuja kumwagilia huku. Lakini katika mimea yote kuna mmea mmoja ambao anaupenda sana. Kwa akija na upendelea na umwagilizia maji mengi zaidi. Basi kamwagilia, lakini leo anagundua mmea umekuwa mrefu zaidi. Huwa anafanya mazoezi ya kuruka. Kila anapomwagilia anauruka. Kipindicho ni kabla hajakutana na yule master. Anaona yes. Naona sasa umerefuka. Hebu ngoja ni test tena tuone. Ruka. Alifanikiwa kuruka pasipo kugusa. Hakika alifurahi sana. Na kuamini kama angeweza kuruka ule fule. Anasema jamani, nimeweza. Nimeweza. Yafu mdogo wake huyu hapa. Kweli umeruka? Songongende. Basi kama umeweza tupambane sasa, tutesti kupambana. Akasema mna wewe sasa hivi sio size yangu. Acha niende nikatafute wapambanaji huko ukweli. Wewe sio sio size yangu. Mtoto anasema lakini mama akigundua itakuwaje wewe, burudi. Binti akutaka kuelewa. Ako ni kadogo kake wanakaita gamcho. Kadogo kake ka kiume, lakini huyu ni mtoto wa kike wanamuita Namin. Amini wanamuita Ongi. Sasa ndo kapata ile vibe la kuruka. Acha aruke. Anajiachia namna hiyo. Anadondokea upande wa pili. Kajichanganya mpaka katikati ya mji huko. Watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Anaelekea sehemu fulani ambapo huwa kuna ulingo. Watu wanafanyaga mazoezi ya kupambana huko. Ya wanafanyaga mapambano, ni mechi kabisa. Na ingia unapambana, anayeshinda pia anapatiwa zawadi. Binti kafika hapa, kuna farasi, farasi wa watu, bila hata kuomba. Yapanda juu ya farasi, kwa sasa anajiamini vibaya mno. Hata anashangaa tu, huyu binti vipi huyu? Mavazi aliyovaa ni ngumu hata kujua kama ni mtoto wa kike ama wa kiume. Huku ndo kule ulingoni sasa. Wanaume wako kazini, unaambiwa ni shughuli mzee baba. Fika hapa kaona vitu vizuri vizuri. Kalia kushangaa. Kuta kuna kamba kumbe mbele, kabidi aruke tena. Paka juu ya mti. Kufika juu, yes, anashuhudia mechi vilivyo barabara kabisa. Anasema wow. Watu wanachapana tari mno. Lakini mechi ya leo ilikuwa imezaminiwa na mtaalamu anamuita General Ubike. Wapambanaji pia wanazo namba maalum. Binti anaangalia mpambano kwa makini kabisa. Anahitaji naye kuja kupambana umkujipima ubavu. Maana kafundishwa muda mrefu sana mamake. Sasa anahisi kama ameiva. Kuna chali mmoja alikuwa anachapa watu hatari. Watu wewe. Binti mwenyewe anasema da, huyu mkaka jamani, huyu mkaka. Sang! Haya, namba 24 ameshinda. Huyo jamaa na namba 24. Namba 24 ameshinda.
Kamanda Yubaeki ndo huyu hapa. Ni general wa majeshi. Ndio amezamini mpambano leo, anaangalia vijana wanafanya kazi. Binti yuko pale, ghafla anashangaa kikombe. Kikombe kinatoka wapi tena? Mawazo yalivyo mbali, akahisi kama labda anakunywa chai. Anashangaa, kikombe hivi kimetoka wapi? Kucheki juu, ndo akamwona yule mzee ambaye ni master. Kaona kazee vipi haka. Basi binti, lakini lengo lake lilikuwa ni kuingia kule ulingoni pia kwa ajili ya kupambana. Kaona ili wasinijue, akajifunika uso kwanza. Kajichanganya, watu wanashangaa tu, nani tena huyu? Kachalika kutoka wapi aka? 24 bado anazidi kushinda. Binti akaingia ndani. Wewe vipi? Nani wewe? Shumboni inen jainga. Wewe ni namba ngapi? Mbona jumia? Anasema wewe namba ya nini bana? Mimi nimekuja kupambana. Mtoeni hapo huyo dada. So akaingia wa mabouncer kumtoa. Akachukua mti, acha wachape. Chapa. Hey, wanashangaa kachalika wapi? Hajajua bado kama ni kakike. Ai bana, kaliwazibua. Hika anacheka tu. Ni mara ya kwanza kabisa anapambana na watu ile live live. Watu wanashangilia, eh, kachalika ako freshi. Kasema basi pambana naye. Si anataka kupambana. Anapambana na namba 24 yuko uwanjani pamoja na mtoto wa kike, mwite Haungi. Twende sawa. Jamaa hata kajulikani kametoka wapi. Sula pia kameficha. Lakini jamaa akakumbuka mbali sana. Yaani zile style ambazo binti alikuwa anacheza nazo. Alikumbuka ni style ambazo mke wake pia alikuwa anaendaga hivyo hivyo. Na siku moja aliwahi kumwambia haya maneno. Yule mwanamke anamuita Surang. Piroji unje piroshi isil kosida. Anasema zambi ya damu lazima isafishwe kwa kutumia damu. Keda. Ongyi siku moja atakuja kutua. Itima. Sema Ongyi amekufa, wewe nisikilize vizuri. Urinen Hongyi sone chungnunda. Wote wawili tutakufa kwenye mikono ya Hongyi. Hongyi wanayemzungumzia ndo huyu hapa. Na huyo mwanamke alikuwa anazungumza hayo maneno ndo yule ambaye tumemwona mwanzoni kwamba ni mama yake na huyo Onyi. Ilitolewa amri binti auawe. Sasa wamemzunguka kiukweli kweli, sio mchezo tena. Lakini binti kuna mbinu ambazo anazo. Alibamiza kitu fulani hivi chini, ukatokea moshi, ghafla binti kapotea. Jamaa alipata wasiwasi baada ya kukumbuka ni maneno kutoka kwa mke wake kwamba tutakufa kwenye mikono ya Onyi. Alipoona hizo style ni kama za mke wake, akahisi mwa ndo huyu nini. Usul deweso chokso. Basi lakini baada ya hapo han zari sukyochani. Ko dadul nuni tujipil subake yo. Watu wanajaribu kujadiliana. Kwamba General Yubaeki dana sesangini chokso ametangaza kwamba atatoa nafasi kwa mshindi. Atatoa nafasi nzuri sana ya kazi. Kongon musun go. Kumbe yale mashindano ilikuwa ni kwa ajili ya kupata kijana ambaye atafaa katika posti fulani hivi, apewe position. Ani grosso katika jeshi. Basi lakini wakati yule mama ambaye wanamuita Surang, ndo huyu hapa, kazi yake huwa ni kutengeneza chai. Huwa anatengeneza chai fulani amazing. Chai nzuri sana, watu wengi wanapenda chai yake. Lakini pia inavyoonekana ni kipofu. Hapo alipo haoni, haoni kabisa macho. Hayafanyi kazi. Eh, chamne. Ah, musun ilege kuroo? Ani, onel Songyubaeki musul dewe를 열었잖아. Asa nasikia wateja wanazungumza pale. Uli nawaso. Kwamba wakati wa yale mashindano ambayo Yubaeki ameandaa, kamekuja kachali fulani hivi. Sanichi. Kana urefu kama wa futi 5 hivi. Yori ande. Na mwili wake ni kembamba tu. Hago. Lakini kanaonekana ni karembo. Naika bokienun pomyong. Mimi niliona ni kama kakike kabisa. Japokuwa kanapambana kama kakiume. Hey, kuroliga isso. Gamcho. Na kalikuwa kanapiga kweli. Mama kaita Gamcho. Gamcho야. Gamcho야. Gamcho ni mwanae wa kiume huyu hapa. Hongi.
홍이. 홍이는 어디 있니? 홍이 요거 앞이. 마마 aligundua tu lazima atakuwa anamzungumzia Ongi. Basi lakini wakati huo tukirudi huko upande wa pili. Hapa ni sokoni, hili ni soko la Waarabu. Ambapo lipo huko ndani ya Korea. Lakini Waarabu ndo mara nyingi wanafanya biashara zao hapa. Binti Sayo ndo anarudi nyumbani. Juu kuna mtu. Ndio yule yule General Yubaeki. Ghafla amesimama mbele yake. Wewe ni nani? Kori ga kili. Nikuombe tu usikose katika sehemu inayofuata. Picha safi kabisa ni Master of Arrows. Tunaunganisha.